pesa nyingi sana. Wanaweka pale ati Mkenya apatiwe huduma namba. Mimi nimeuliza hii huduma namba itaongeza mifuko ya Wamasai ama itaongeza? Nimeambiwa haiwezi ikaongeza. Na mimi niko na habari kwamba kuna mhalifu mkubwa hapa duniani anaitwa Matthias Kola. Matthias Kola alikuwa kule Ujerumani huko, anatoka huko, alikwenda kule Russia. Akahusika kwa sakata kubwa ya mabilioni 15 ya pesa ya Kimarekani. Sasa huyo ndio serikali ya Kenya imeshikana na yeye, ati yeye ndio anadevelop hii mambo ya huduma namba. Hii mambo ya huduma namba inaweza ikafanywa na chuo kikuu cha University ya Nairobi bila malipo yoyote. Na Wakenya hatutakubali pesa ya umma itumiwe na wahalifu kama kina Matthias Kola. Juzi wamesema kwamba kuna COVID-19 na COVID-19 ilikuwa tu homa. So mimi naambia serikali ya Kenya kama wako na pesa ya kutosha ile ambayo wanataka kuharibu na mhalifu anaitwa Matthias Kola, hiyo pesa yote ilipiwe watoto wa hasla wale ambao wanakwenda shule bure kuanzia Januari hadi Disemba. Kwa haya machache, Mungu awabariki.